Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado nipo katika viwanja vya Tafkira Madrasa Yombo katika usiku wa subira. Kazi kubwa sana imefanywa katika usiku huu wa subira, kuanzia wenyeji Tafkira Madrasa mpaka wale ambao wamewalika. Na hapa pembeni nipo na mtu ambaye ndio bendi master wa Tafkira Madrasa. Kwanza atajitambulisha, alafu tutamuuliza mawili matatu ambayo wewe ndugu mtazamaji unatamani kujua kutoka kwake bendi master. Karibu bendi, nataka watu kwanza wakufahamu jina lako nani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum. Naitwa Abdul Kadir Rashid Kizinga. Abdul Kadir Rashid Kizinga. Rashid Kizinga. Nataka, nimeona kazi kubwa sana imefanyika katika usiku wa subira. Kaswida kubwa kabisa, kaswida nzuri ambayo imetengenezwa na mwimbaji. Wewe kama bendi, nataka uniambie, baada ya kusikia kaswida, ulichukua au ulifikiria nini kutengeneza kile ambacho umekiweka katika kaswida hii ya usiku wa subira? Nashukuru kwa swali zuri unaniuliza, ndugu mtangazaji wa Faraja, Faraja yangu. Nashukuru kuwa nakaiaga mimi sana katika utunzi wangu. Kasida inavyokuja, kabla hata ijatiwa chochote, yani nakaa naye ananiimbia kwanza yeye mwenyewe kasida, pita hiyo pita hivi, kama sehemu ya kurekebisha vipi, tunashauriana tunarekebisha katika njia tofauti, kwa sababu mambo ya utunzi haya na isha zake. Baada ya hapo sasa, huwa nachukua muda wangu mimi mwenyewe kwanza kufikiria, afu naangalia kasida mwaka jana nilifanya nini, naangalia sasa pale huwa spendayo kuwa chini ya kiwango kasida iliyopita. Ndio maana unafikiria sana na sana, mimi kama mimi mtunzi wangu, sauti ya kaswida ndio napata mziki mule mule, unasema kwa sauti. Wewe katika utunzi wako unaangalia sauti gani ametumia mwimbaji, akitumia ajemi unajua nipige wapi, akitumia kudi nipige wapi. Na kwa kuwa ni bendi master na madrasa ziko nyingi ambazo unazifahamu, lazima kuna mtunzi ambaye unatamani wa mara nyingi ukimwona ukae uzidi kumwangalia namna ya kile ambacho anakifanya. Hebu unaweza kunitajia mtunzi huyu ni nani katika upande wa ubendi? Kurudia swali kidogo. Wewe kama bendi master, kuna mabendi wengi ambao wanatunga hizi kazi. Wewe kama bendi master, yupo ambaye yule unatamani ukimwona sehemu anafanya kazi uzidi kumwangalia namna anavyofanya kazi zake, unaweza ukatutajia mtu huyu ni nani? Mimi kama mimi huwa sinaga mtu mmoja kumsikiliza au kumwangalia, huwa napenda kuangalia madaka tofauti, sio zipo juu, hata za chini nasikiliza. Na ndio sifa ya bendi, ile bendi kama bendi usibague, kwa sababu kuna vyo vingine vina majina, vinatembea majina, unaona. Hayo kuna vingine vina majina, lakini napiga kazi kweli, yani twini njia mzuri kweli. Sasa mimi huwa siangalii kwa mmoja, ila mimi kama mimi sana napenda kusikia watu wakipiga, naye akakaa ngasikilize. Nasikiliza Azali, nasikiliza hata Islam, hata Sifa, baadhi ya maeneo nasikiliza. Kama Azali huwa napenda sana kumsikiliza chini sana, na pisi sio kama pisi sio mzuri, nachagua sehemu za kumsikiliza na inani Sifa, nasikiliza pisi. Nataka kujua ukitoka nje na Yombo, madrasa ambayo sasa hivi unasikia inafanya kazi kubwa sana ni Tafkira Madrasa. Je, Yombo kwa sasa hivi ukiacha Tafkira Madrasa, darasa gani ambazo wewe unaziona nazo zinakuja vizuri katika tasnia hii? Kwa hiyo Yombo. Yaani nisiwe muongo kusema ukweli. Sisi niseme vipi? Unajua Yombo hii madrasa nazisikia, sijai kuzisikia mimi mwenyewe. Nasikia ziko huko Yombo Busa, nakaribia, ila sijasikiliza vizuri, ambao wanapiga njia za wanazi wanakuja, ila sasa kusema ukweli wanakuja kidogo, kama nitaribia, kwa sababu nitaribia hata kuvana wanavaa vizuri, hata tini ambao wanapiga tini ya mtu ambao yuko wanazi, lakini wanakuja vizuri. Lakini sasa lingine hapo sijaona, labda taribia kidogo anakuja.
sababu yeye kwanza kwanza kuvaa smart tapokuwa tu ni mtu lakini anatendea haki. Ukiwa kama bendi wa Tafkira Madrasa, mashabiki wanataka kujua baada ya kazi kubwa ya Subira mmejiandaa nini au una mpango gani ukiwa kama bendi wa Tafkira Madrasa? Kujiandaa kwa mwakani au kujiandaa muendelezo mpaka tukapata tumeanza mwaka? Muendelezo baada ya hii ya kazi ya Subira, muendelezo wenu mmejipangaje? Sisi muendelezo wetu Subira yangu ndugu mtangazaji, tumejiandaa vizuri kwa sababu sisi kaida Tafkira Madrasa, yaani mule chuoni hawataki kwa mfano kama hii imepigwa Subira, hawataki kwa ngoma nyingine iwe chini au iwe sawa sawa ivuke, ina maana huu moto unaendelea. Kama wakuja mwaka jana ilipigwa ubaya hapa, mwaka jana sasa ubaya imeuya Subira hapa, imemzidi yale. Kwa hiyo hata kasida ambazo sio za shughuli zinatakiwa zile ziko juu, kwa sababu kuna kasida nyingine ambazo sio za shughuli kubwa kali mno kupita hizi, unaona, za shughuli kubwa. Sasa sisi tuna ngazi bado, tuna ngazi hizo, tuna ngazi nyingine, sio nyuma tu. Sasa nikuona, nikushukuru sana. Nipo na bendi wa Tafkira Madrasa, kazi kubwa sana amefanya katika usiku wa Subira. Kaswida ni Subira, isikilize ambaye ujaja katika uwanja Tafkira upate burudani kubwa kabisa kutoka kwa vijana hawa kutoka Yombo. Mimi na wewe tuungane katika kufuatilia Faraja Yangu TV kupata burudani safi kabisa ambayo imetoka katika uwanja hivi wa Tafkira Madrasa. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.